Msomaji ametusomea katika neno la utangulizi kitabu cha Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili mlango wa 20. Tumesoma mistari ya kwanza hadi 11. Second Kings chapter 20 verse 1 through 11. Tumesomewa na msomaji. Sitaki nirudie kwa sababu ya saa na kwa sababu ya muda ulio mbele yetu, sitaki nirudie, lakini nataka tu tuangalie yale ambayo Mungu anataka kutunenea leo kama kanisa lake, kama watendakazi, kama watu wa Mungu, na kama washirika, na kama watu ambao tuko katika safari ya kwenda mbinguni. Nimeimba wimbo ambao unasema mambo ya ulimwengu yatapita lakini neno litasimama. Neno la Mungu litasimama wapendwa. Sura nzuri na sura mbaya sote zitapita. Elimu na vitu vyote vitapita, lakini neno la Mungu litasimama imara. Kwa hivyo ni vyema uone ya kwamba neno hili umelichukulia katika hali ya kuwa na bidii, katika hali ya kumaanisha. Maana neno hili likiwa ndani mwako utapata ya kwamba litakutendea mambo yaliyo mazuri. Naomba tu ya kwamba Bwana akulete mahali hapa ili neno hili likaweze kukubariki, neno hili likakuinue, neno hili liweze kukutenda makusudi ya Mungu ambaye amekusudia wewe kupatikana leo katika nyumba yake. Nataka kuzungumzia jambo kuu asubuhi ya leo, maombi ya ukumbusho. Maombi ya ukumbusho. Nataka kuzungumzia maombi ya ukumbusho. Tumesoma katika kitabu cha Wafalme na tumeona Biblia inazungumzia mtu mmoja anaitwa Hezekia. Hezekia Bwana alipomuinua ili ya kwamba afanyike mtu mkubwa, mtu ambaye anaongoza na kusimamia wengine. Biblia inasema ya kwamba Hezekia aliweza kutumika mbele ya Mungu vizuri, na akaleta revival, na akafanya watu wakaweza kumrudia Mungu, akafanya watu wakaanza kumuomba Mungu, watu wakarudi ndani ya hekalu, wakaanza kumtumikia Mungu katika hali ya ukweli, katika hali ambayo inafaa na hali ambayo inampendeza Mungu. Kuna mambo ambayo tumeyasikia kuhusu huyu Hezekia. Niposa tumesema ya kwamba nataka nisungumuzie maombi ya ukumbusho. Maombi ya ukumbusho. Tunajua kwamba maombi ni kusungumuza na Mungu. Ni mawasiliano ya mwanadamu pamoja na Mungu. Hiyo ni maombi. Maombi haimaanisha kwamba utalazimisha Mungu kukubali mapenzi yako. Mara nyingi katika maombi tunakubali mapenzi ya Mungu, tunakubali kujipeana mikononi mwa Mungu ili mwenyewe aweze kutumika ama atutende vile ambavyo anataka. Kwa hiyo tunataka tuangalie maombi ya ukumbusho. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Biblia inasema ya kwamba Hezekia akahudumu. Hezekia akawa mtu ambaye anatumikia Mungu katika hali ya kuogopa, katika hali ya kutetemeka. Na katika mambo yote Hezekia alimtafuta Mungu. Biblia inasema ya kwamba kuna wakati maadui waliinuka ili ya kwamba waweze kuwavamia. Watu wakapanga njama kwamba waweze kuangamiza. Hezekia alimtafuta Mungu, akaomba Mungu, na Bwana akaangamiza maadui wao wote. Na baada ya hilo jambo tu kutendeka, tunapata ya kwamba ripoti mbaya au mambo mabaya inampata Hezekia. Biblia inasema ya kwamba Hezekia akawa mgonjwa, akaugua, akawa katika nafasi ya kukufa. Akawa katika nafasi ya kukufa. Na akiwa katika kitanda cha wagonjwa, Mungu anatuma nabii Isaia. Isaia hakujituma, Mungu anamtuma. Anaambia Isaia kwamba enda, ninakutuma na ujumbe kwa Hezekia. Na ujumbe ambao nataka umpelekee Hezekia, mwambie kwamba anaenda kukufa
atapona. Wapenda fikiria, hii ni ujumbe imetoka kwa Mungu, haijatoka kwa mwanadamu. Sio ripoti ya daktari ambaye amaambia Hezekia, nimechunguza na nikaona ya kwamba ugonjwa huu unaenda kukumaliza. Ilikuwa ni ripoti ambayo imetoka kwa Mungu. Mungu ambaye anapeana uzima, Mungu ambaye pumzi hii ambayo tunapumua ni yeye anatupatia. Lakini huyo Mungu anakuja kwa Hezekia, anamwambia unaenda kufa wala hautapona. Kwa hivyo chamba ambayo imepaki Hezekia, wewe tengeneza mambo ya nyumba ya. Biblia inasema ya kwamba Hezekia hakumjibu Isaya jambo lolote. Kitu ambacho Hezekia alifanya, Biblia inasema ya kwamba aligeukia, alijigeuza, akaangalia ukutani na akaomba mbele za Mungu na akalia machozi na akaambia, Bwana, kumbuka vile ambavyo nimetembea mbele zako katika hali ya ukweli, vile ambavyo nimekuwa na moyo mkamilifu, na vile ambavyo nimetenda mema kila wakati. Biblia inasema ya kwamba na Hezekia akalia sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Neno linasema ya kwamba baada ya machozi ya Hezekia na maombi aliyoomba, kabla Isaya hajarudi afike kwake, Mungu alimkujia tena akaambia Isaya, nataka urudi kwa Hezekia na umwambie kwamba mimi Mungu nimesikia maombi yake na nimeona machozi yake. Kwa hiyo Hezekia mwambie kwamba hata kufa bali ataishi. Bwana Yesu asifiwe. Wapenda, niko hapa nikwambie kwamba hautakufa, utaishi. Amen. Hautakufa, utaishi wewe. Amen. Hata kama wamesema magonjwa ambayo unagonjeka haina tiba, nataka nikutie moyo asubuhi ya leo ya kwamba hautakufa, utaishi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na Hezekia akasema, ndiyo umeniambia sitakufa, nitaishi. Lakini ni ishara gani? Ishara gani ambayo Bwana akanionyesha ya kumaanisha kwamba baada ya siku tatu mimi Hezekia nitakuwa nimepona na nitaingia nyumbani mwa Bwana ili nimtolee sadaka? Biblia inasema ya kwamba mtumishi wa Mungu Isaya akamwambia ya kwamba hii ndio ishara ambayo Bwana anataka kukuonyesha. Na akasema ya kwamba, je, kivuli kinaweza songa mbele katika hatua kumi au kisonge nyuma katika hatua kumi? Na yeye akamwelezea ya kwamba ni rahisi isonge mbele hatua kumi, lakini kusonga nyuma ni vigumu. Na akasema kama Bwana anasema ya kwamba nitaishi na niona kivuli ikisonga nyuma hatua kumi, Biblia inasema ya kwamba Isaya akaomba na kivuli kikarudi nyuma hatua kumi, na Hezekia akaamini ya kwamba Bwana amekusudia na Bwana amenionekania na mimi nitapona. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Wapendwa, huenda ikawa uko mahali hapa na wewe ni mgonjwa, pengine hali yako ya afya sio nzuri, uko mgonjwa katika hali ya kiroho, kuna mambo umepitia ndani, kuna mambo inakusukuma, lakini hakuna ripoti nzuri umesikia. Yule ambaye anakutembelea anakupatia maneno ya kukushusha moyo tena, maneno ya kukufikiria tena. Wakati moyo wako umeraruka, moyo wako umedhoofika, unatamani tu mtu akutembelee na kwambie, dada, tuko pamoja, ndugu yangu, tuko pamoja. Jipe moyo, Bwana ako pamoja na wewe. Lakini yoyote ambaye anafika katika maisha yako anaendelea kukurarua, anaendelea kufanya mambo yaliyo mabaya, anaendelea kufanya moyo wako ulie sana, anaendelea kufanya moyo wako uvuje damu, nataka nikwambie kwamba Bwana yuko mahali hapa, na katika maombi yako ya siku ya leo Mwenyezi Mungu anaenda kutenda jambo. Bwana anaenda kukutendea jambo. Bwana anaenda kukufanya usahau machungu yote, usahau
leo ameenda kukuhudumia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nimesema nazungumzia maombi ya ukumbusho. Isaya akawa tu na moyo mkuu, akawa na moyo wa ujasiri. Baada ya kupata ripoti kutoka kwa Mungu ya kwamba ameenda kukufa, alijaribu kuchunguza maisha yake ya nyuma. Na akaona vile ametembea barabara yake ya wokovu, barabara yake ya huduma, amefanya kwa njia gani. Na alipo flashback akaona kwamba barabara yake ya huduma iko sawa, matendo yake yako sawa, akawa na ujasiri wa kumkaribia Mungu na kuwa na mambo ambayo angeweza kuuliza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wapenda, katika maisha ambayo tunaishi, kuna watu wale ambao jambo likiwapata wana ujasiri wa kumkaribia Mungu, wana ujasiri wa kumwendea Mungu. Lakini kuna watu wengine jambo likimpata anashindwa ata approach Mungu namna gani, ataambia Mungu nini? Njia zake ni mbaya, matendo yake ni mabaya, maneno ya kinywa chake ni mabaya, mawazo ya moyo wake ni mabaya. Lakini Biblia inasema ya kwamba Isaya, Hezekia, neno nasema ya kwamba Hezekia alikuwa mtu wa ukweli. Hezekia alikuwa mtu wa ukweli, alikuwa na moyo mkamilifu na alitenda mema machoni pa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Aliuliza tu Mungu maswali matatu. Akasema, Bwana, kumbuka. Na jambo ambalo nataka ukumbuke Mungu, kumbuka vile nimekuwa mtu wa ukweli. Yaani hakuna wakati Hezekia angesema uongo. Hakuna wakati Hezekia angetafuta maneno ya uongo na yapake mafuta yaonekane ya ukweli. Kila wakati Hezekia alikuwa mtu wa ukweli. Na akaambia Mungu, kumbuka. Kumbuka vile nimekuwa mtu wa kweli. Na alikuwa mkamilifu katika moyo wake. Akasema, Bwana, kumbuka vile nimekuwa mkamilifu. Na akasema jambo la tatu, kumbuka vile ambavyo mimi nimetembea katika hali ya wema mbele zako. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna tofauti kati ya kutenda mema mbele ya wanadamu na kutenda mema mbele ya Mungu. Ukisikia mtu aseme ya kwamba kumbuka vile nimetenda mema mbele zako, inamaanisha ya kwamba iwe usiku, iwe mchana, awe peke yake, awe wapi, yeye ni mtu wa kutenda mema. Maana tunaelewa ya kwamba Mungu wetu yuko kila mahali. Mungu wetu anaona. Iwe usiku wa giza, Mungu anaona. Iwe mchana, Mungu anaona. Hata useme ya kwamba hapa hakuna mshirika yoyote wa Kitengela ameniona, kwa hivyo nitasengenya kidogo. No, Mungu anakuona na Mungu anasikia. Inaonyesha kwamba Hezekia alikuwa mtu mkamilifu aliyetenda mema kila wakati, kila mahali, kila saa alitenda mema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na hiyo mema yake na ukweli wake na uaminifu wake na ukamilifu wake ukampatia ujasiri wa kuweza kumkaribia Mungu. Mara nyingi hata tumeimba nyimbo tukasema ya kwamba when Jesus says yes, nobody can say no. And when he says no, nobody can say yes. Na tunasema ya kwamba God has the final word or has the final say. Na wakati Mungu amesema, mara nyingi watu wa tunakubali. Tunasema, Bwana umesema, mimi ni nani mwanadamu nikeuse mapenzi yako? Mimi ni nani mwanadamu nikeuse maneno yako? Lakini Hezekia alikataa kusema yes. Bwana Yesu asifiwe. Alikataa kukubaliana tu na Mungu. Na kuambia Mungu, kwa sababu umeamua nikufe, Bwana nimekubali. Nimekubali kujipeana mikononi mwako. Nimekubali kujipeana
Mungu hasahau chochote. Maandiko yanajua Mungu si mtu wa kusahau. Kwa hiyo Ezekia amekuwa na mawazo kama hayo na aseme Mungu anaona yote. Mungu anajua yote. Mungu hawezi kusahau. Mungu ni wa ukweli. Ezekia angekufa lakini alikataa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Ezekia alikataa na akaambia Mungu, pengine Mungu haukuangalia rekodi zangu vizuri. Bwana, nataka tu ukumbuke. Angalia njia zangu na uweze kukumbuka na uone vile nimekuwa mwaminifu. Na Bwana akamkumbuka. Bwana akaponya Ezekia. Magonjwa ambayo ilikuwa ya kuua, magonjwa ambayo ilikuwa ni mabaya, Bwana akamponya Ezekia. Kwa hiyo katika maombi yako siku ya leo, nataka ukumbushe Mungu jambo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ukumbushe Mungu jambo kuhusu maisha yako. Vile ambavyo watoto wako wanaendelea, vile ambavyo ndoa yako inaendelea, nataka uambie Mungu jambo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Pengine kuna magonjwa imekulemea, pengine kuna shida zimekulemea, pengine kuna mambo imekulemea, hata uende kwa hospitali, hakuna siku umepata ripoti ya kusema utapona. Taka nikwambie, ripoti ya daktari ni ya daktari, lakini Mungu leo yuko mahali hapa na anasema wewe utapona. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Yakobo mlango wa 4 ukianzia mstari wa 13. Inasema ya kwamba kuna mtu miongoni mwenu ni mgonjwa na aombe. Kuna mtu miongoni mwenu amechangamuka na aimbe zaburi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Na inaenda kusema ya kwamba iwapo kuna mgonjwa miongoni mwetu, na wazee waende wamuombe, wampake mafuta naye atapona. Na inasema ya kwamba maombi ya mwenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Maombi ya mwenye haki inafaa sana akiomba kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Biblia inasema Elia alikuwa mwanadamu kama sisi, lakini aliomba akasema ya kwamba mbingu isitoe mvua kwa miaka 3.5, hakukuwa na umani. Na baadaye alipoomba tena, Bwana aliachilia mbingu ikatoa mvua. Na alikuwa mwanadamu kama sisi, wapendwa. Ezekia alikuwa mwanadamu kama sisi, Elia alikuwa mwanadamu kama sisi, lakini aliomba yasiyowezekana yakawezeka. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Hata sisi leo tunaweza omba yale yasiyowezekana yawezekane. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mwandishi wa Zaburi ya 40 akasema ya kwamba nilimngoja Bwana kwa zaburi. Bwana akaniinamia, akasikiliza kilio changu, akanishika mkono, akaniinua, akanitoa katika shimo la uharibifu, akaniongoza na akaniondoa katika njia ya uterezi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na akasema ya kwamba akasimamisha miguu yangu mwambani, akaimarisha hatua zangu na akaweka wimbo mpya ndani mwangu. Bwana Yesu asifiwe. Huyo Mungu siku ya leo aweke wimbo mpya ndani mwako. Amen. Mungu ambaye alibadilisha historia ya Ezekia abadilisha historia yako. Amen. Mungu ambaye alitembelea Ezekia siku ya leo akutembelee. Mungu ambaye alifanya yasiyowezekana yakawezekana, leo akutembelee. Leo Bwana akutendee. Leo Bwana akuinue. Leo Bwana akufanikishe. Kwa hiyo wewe, sasa unaenda kaburini.
na watajua ya kwamba Bwana amenitendea na wote watamtumainia Bwana. Niombe rafiki ya kwamba Mungu afanye jambo katika maisha yako nitakaofanya watu wajue Mungu wako na watumainie Mungu wako. Na wale ya kwamba Mungu wako hachelewi. Mungu wako hachelewi. Mwanadamu anaweza chelewa, lakini Mungu hachelewi. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama Lazaro alikufa akamaliza siku 4 kaburini, na Mungu hakuchelewa. Sasa alikuja akamtoa ndani. Kwa hiyo Mungu wetu hachelewi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu hachelewi. Na nimesema ya kwamba asubuhi ya leo tunataka tufanye ombi la ukumbusho. Tunataka tuambie tu Mungu akumbuke. Akumbuke taabu zetu. Akumbuke machozi yetu. Akumbuke vile tumeteseka. Akumbuke vile tumetembea. Akumbuke safari zote ambazo tumepitia ndani. Akumbuke milima na mabonde. Akumbuke vile tumechinyima. Akumbuke vile tumeteseka kwa sababu ya huduma. Na Bwana atende jambo katika maisha yetu kama vile alimtendea Ezekia, na imani ya kwamba leo anaenda kukutendea. Bwana Yesu asifiwe. Leo anaenda kukutendea. Wewe ambao ulikuwa umekata tamaa, nataka nikwambie kuna matumaini tena. Kuna matumaini kwako tena. Wewe ambao ulikuwa unaambiwa hautaishi tena, hautamaliza mwaka huu. Daktari amekupatia madawa. Amesema endelea tu kumeza hii, usongeje songeje kwa siku kidogo. Nataka nikwambie utaishi. Wewe utaishi. Maana uzima wako ni Baba ako nao. Uzima wako uko mikononi mwa Mungu. Hauko mikononi mwa madaktari. Hauko mikononi mwa wanadamu. Uzima wako Baba ako nao. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Ezekia akaishi tena. Bwana akampatia miaka 15. Akasema kwa uhai na uzima ambao nilikuwa nimekupatia Ezekia, naenda kukuongezea miaka 15. Wapenda utaishi mpaka uishi na bonus. Haukufi saa hii. Kama kuna mtu amekupimia kaburi, amechoka bure, utaenda kuhudhuria matanga yake. Wewe ukiwa hai, utahudhuria mashishi yake. Wewe ukiwa hai. Maana Mungu wetu ni Mungu. Yeye ni moto ulao, na ana uwezo na mamlaka, ana nguvu kwa ajili ya maisha yetu. Kwa hivyo mwanadamu asikuogopeshe. Vipindi vya wanadamu visikuogopeshe. Elewa ya kwamba wewe uko na Bwana. Wewe uko mikononi mwa Mungu. Wewe uko mikononi mwa Jehova. Na ana uwezo juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na maisha yako na matendo yako inaweza kukuongezea siku za kuishi. Kuna watu wengi wamejikatishia maisha yao wenyewe kwa ajili ya matendo yao ya aibu. Kwa ajili ya mambo ambayo wanafanya. Kwa ajili ya vituko ambayo wanafanya. Wapendwa, kuna mambo mengine katika ulimwengu huu. Kabla haujayatenda, angalia yanakuongezea nini. Katika ulimwengu ambao unakuja, elewa ya kwamba tunaishi. Hii maisha Mungu ametupatia, tunaishi. Lakini kuna maisha ambayo tutaishi ya milele na milele. Na unapokuwa katika ulimwengu huu, unajitayarishia maisha yako ya milele. Hata kama hautakufa, elewa Yesu atarudi. Atakuja kuchukua kanisa. Atakuja kuchukua watakatifu. Atakuja kuchukua wateule. Atakuja kuchukua wale wamelinda imani, wale wamelinda wokovu, wale wamejitunza, wale hawajaweka vazi la uchafu. Hao ndio Yesu anakuja kuchukua. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Na maisha ambayo unaishi katika ulimwengu wa saa hii inakutayarishia maisha ya ulimwengu ujao. Maisha ambayo unaishi katika ulimwengu wa saa hii inakufanyia maandalizi ya maisha ya jayo. Naomba tu ya kwamba Bwana atusaidie ili ya kwamba tuelewe ya kwamba sisi ni wapitaji, sisi ni wasafiri katika ulimwengu huu. Hata kama Bwana atatuponya, atusaidie tuishi miaka 100 na elewa ya kwamba kufumba na kufumbua
utashangilia ama utakuwa miongoni mwa wale ambao wataibika milele. Nashungumzia maombi ya ukumbusho. Hezekia akaambia Bwana, kumbuka vile nimekuwa mkamilifu, vile nimekuwa mwaminifu, vile nimetembea mbele zako kwa ukweli. Na Bwana akamkumbuka, Bwana akamponya. Wacha leo Bwana akumbuke kazi zako, Bwana akumbuke wokovu wako, Bwana aangalie matendo yako na akuponye, aangalie matendo yako na akuinue, aangalie matendo yako na akuweke viwango vingine, aangalie matendo yako na afute yote ambayo yakakutendekea mabaya, na mema ya Mungu ikuandame kwa ajili ya matendo yako. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anasema ya kwamba siku ya mwisho, wakati Yesu atarudi, kila mtu atalipwa. Kila mtu atalipwa kulingana na matendo yake, yawe mema au yawe mabaya. Elewa ya kwamba utalipwa. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji mkuu atakapofunuliwa, yeye ambaye hana upendeleo, yeye ambaye haangalii kama wachungaji wa kawaida, yeye ambaye haangalii kama wengine, mchungaji ambaye hana mapendeleo, ambaye ni Yesu Kristo, wakati anafunuliwa, wapendwa, Biblia inasema kila mmoja utalipwa. Na wapendwa, nataka niwaambie hivi, hata ufanye nini, hautahepa kusimama mbele ya kiti cha hukumu ya Mungu. Hautahepa. Hautahepa. Elewa pia kwamba kuna siku inakuja, na kila mmoja utasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Mungu. Hiyo hautahepa. Hata useme wacha nijinyonge, wacha nijitoe uhai mapema, elewa hiyo kiti cha hukumu inakungojea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Hezekia akaomba na Bwana.